Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hadi kunaitwa Franco. Mbali walilo msina yikuwa na ugelea. It's going to let you keep taking bites out. Kamata uyo mtu sogeza huko na afu nipepanga. The ships. Niweze kumchinjiri ya mbali. My plane. Jaribu kusizi vitu vyangu kunizuia nisiuze madawa ya kulevya. You want to come into my own. Afu mnaingia tena katika utawala wangu kuja kunisumbua. Bana, hicho kipande kifupi cha movie ulichotoka kukisikiliza sasa hivi na kukiona pale kimeingiziwa sauti na DJ Lufufu. Kwa wale ambao ni wadau wa movie nini, movie zilizotafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili mtakuwa mnamfahamu huyu mshikaji. Basi leo tena kwenye Kasaiboy Technology ninamleta kwako DJ Lufufu. Wengi wamemfahamu kwa jina la DJ Lufufu kwa sababu ndio jina ambalo alipenda kulitumia kwenye UDJ. Jina lake halisi aliitwa Gaspar Derki Mkandala Lufufu. Shikaji, kazi yake hasa ilikuwa ni kutafsiri movie na kabila lake ni Muhaya. Kitu ambacho ujui basi, kama ulikuwa unajua mshikaji bado anaishi basi, huyu mshikaji alifariki mnamo mwaka 2015 mwezi wa 10. Huyu mshikaji uwezi amini alikuwa ana kipaji cha kuigiza movie. Kama wewe ni mdau wa kutazama movie basi najua uliangalia, huenda ukuangalia, lakini mshikaji aliwahi kuigiza movie moja na J Plus. Movie inaitwa Double J. Movie hiyo yeye aliigiza kama skali fulani hivi. Hicho kipande nimekuwekea kule mbele, utaweza kumuona na kufananisha sauti na kufananisha sura. Huyu mshikaji pia kama ulikuwa ufahamu basi mimi nakujuza. Huyu mshikaji alikuwa na kipaji cha kuigiza movie, filamu yani, filamu za kibongo. Aliwahi kuigiza movie moja na Seba na J Plus, movie iliyokuwa inaitwa Double J. Huyu mshikaji aliigiza kama askari. Hicho kipande nimekuwekea pale mbele, utaweza kusikiliza na kufananisha sauti. Pia huyu mshikaji bana ndio mtu wa kwanza aliyeanzisha hii system ya kutafsiri movie, yani kuingiza maneno ya Kiswahili kwenye movie. Mshikaji respect sana. Sisi tunamuita legendary. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kuna wote wote life. Kana mimi nitakujuza vingi. Kwa mecheki na kuangalia kwenye magazeti hapo kuwa na taarifa yote inayomhusu. Aliondoka na kurudi katika sehemu yake. Vipi? Tufuate. Hapana, tuzungukie upande mwingine. Huu ni useme ambao hauwezi kuvumiliwa hata mara moja. Watu wote nyinyi mnashindwa kumkamata huyu mtu. Anawatoroka kikirahisi rahisi. Sasa natoa agizo. Popote pale atakapoonekana. Lakini sisi tulijitahidi. Hakuna lolote, huu ni useme. Huu ni useme wa hali ya juu kabisa. Inakuwaje mtu mmoja aweze kuzidi uwezo? Kwa mecheki na kuangalia kwenye magazeti hapo kuwa na taarifa yote inayomhusu. Went to take a whiz. Aliondoka na kurudi katika sehemu yake. Vipi? Tufuate. Hapana, tuzungukie upande mwingine. Huu ni useme ambao hauwezi kuvumiliwa hata mara moja. Watu wote nyinyi mnashindwa kumkamata huyu mtu. Anawatoroka kikirahisi rahisi. Sasa natoa agizo. Popote pale atakapoonekana. Awe ni mzima au amekufa, akamatwe mara moja. Sitaki mzima. Sawa. Ndiyo hapa. Ni afadhali kumpoteza askari mmoja kuliko raia 1000 kuwa katika hatari maisha yao. Nataka kazi ifanyike mara moja, sitaki maneno maneno. Kingine basi kikubwa, kama ulikuwa ufahamu basi, kama unasikiaga komando kipensi, komando kipensi, basi huyu mshikaji ndo aliweza kuibatiza movie ya Dead Replay jina la komando kipensi. Movie hiyo iliweza kupendwa sana na ndo movie ambayo ilimbebea umaarufu mkubwa sana. Na movie ambazo alikuwa akitafsiri huyu mshikaji bana anatisha ni zile za kivita zile. Yaani ilikuwa ukisikia mijegejo ni hatari, yani mshikaji kwa anatisha kwa kweli. Mungu ailaze roho yake pema peponi, amen. Sisi tunamuita legendary. Huyu mshikaji ndo peke yake aliyeweza kubuni hii mbinu ya kwanza kutafsiri movie. Respect sana. Mkandala Lufufu, popote ulipo, sisi tunakupa respect. Umetuachia kitu kizuri. Basi hizo screenshot tunazoziona pale nimeweza kutembelea kwenye kurasa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zilizoweza kuripoti tukio lake la msiba. I mean wanasema kwamba huyu mshikaji bana alidondoka tu ghafla akafariki. Huyu mshikaji wanasema alikuwa akiishi Kagera. I mean ni mtu wa Bukoba lakini alikuwa akiishi Kagera. Kwa alifariki mnamo mwaka 2015 mwezi wa 10. Ndio hivyo mshikaji legendary wa kutafsiri movie akatutoka.
pia aliweza kuacha historia kubwa sana na movie zake mpaka leo hii zipo zinaishi. Ibana hii, kaa chonjo, kaa karibu na mimi, subscribe, like, share, comment, turn on notification. Basi kipindi kijacho nitakuletea DJ Aflo uweze kufahamu kwa sura na mambo kaza wa kaza yanayomhusu. Tuko pamoja sana. Sawa. Ndio hapa. Ndio hapa. Ni afadhali kumpoteza askari mmoja kuliko raia 1000 kuwa katika tani mashamba. Nataka kazi ifanyike mara moja, sitaki maneno. Kwa hiyo